Hawatibii mtu paka atumike. Ukitoe jaribu uone. Yaani kitatuliza akili kabisa. Gonga gonga gonga. Unatuliza akili kwa. Gonga mimi nikwambia. Piga hizi tatu. Nisije nikaa. Jaribu moja tu. Piga. Mkine bwana nisije nikae huka. Miwili tu mwanangu. Oya chita. Umesikia? Huka kitumia tu moja. Leo tunaondoka naye tunampeleka disco fulani hivi. Sinajua anaenda koga maji katika masimpuli. Mimi ni kwamba mwanangu. Bwana nisije koga. Nisije kawa uongo. Amna kweli. Wewe mboi tunaondoka amini kwamba mchizi gonga fresh. Bichi tunaenda. Amini kwamba. Hapo unaingia mtu wa mamba huko katikati kwa mamba. Wewe unaniona mimi eh angalia. Niulize moja jumlisha moja ngapi? Na Mungu na piga miwili tu mwanangu dua. Lakini mboshi mbona mbona uko na harufu nyingine? Usiwanze usiwanze. Eh. Usiwanze. Nabuta. Naamini kwamba. Mwanangu vuta. Oya. Yes. Oya mane tudua nene mane tunanambiaje mistari uliopata sana. Ongeza mwanangu. Sana tena baba piga kama nyingine. Tunaenda mwanangu tunasisi dua nene tu. Baba kitu kimoja. Subiri subiri ni kwanza. Hemu ingiza mdomoni umeze alafu tolea puani kidogo tu. Punja tolea puani. Eh ubane ubane umeze. Alafu toa puani. Tolea puani mwanangu. Huh? Iyo. Konki. Umetisha. Amini kwamba mwanangu dua nene. Ani mwanangu ani mwanangu wewe. Jamani. Kumbe leo shangwe. Nikajua mimi peke yangu. Mnakula ugali na mboga sigala.
Wewe, wewe wewe ugali na mboga hii? Sigara uliweka wewe? Wewe vipi? Njoo ule hapa. Kwa hiyo hizi nini? Si sigara hii. Mnanicheka. Uchoyo tu mnataka kuninyima sigara. Nishapata chip kwanza nabeba ugali. Ha? Leta ugali huo.